Sasa wamejitokeza kusaidia familia zilizoathirika na moto huo siku ya Jumapili. Wakiongozwa na Dorcas Nyokabi, wasamaria hao wema wamesema kuwa kuchelewa kwa huduma za usaidizi unaendelea kuwaathiri watu hao, huku wakiongezea kuwa mikasa ya moto hutendeka mara kwa mara katika eneo hilo la Kiamaina. Aidha, wakazi wameitaka serikali ya kaunti ya Laikipia kuweka mitambo ya kuzima moto katika eneo hilo, wakitaka ofisi ya wazima moto kuwekwa katika ofisi ya chifu eneo hilo. Lakini kwenye nilikuwa nimefika, nilikuwa najua naenda step by step. Lakini juu nimerudi nyuma na hakuna mali penye nimeumia ama watoto wameumia, mimi nasema tu ni asante. Vitu ni zenye zinakujanga na tutatafuta zingine. Mimi hakuna kazi nafanya. Kitu tunahuzunika sana ni kuwa hata wakati moto ilitokea, kulikuwa na watoto kwa nyumba na tulishindwa kabisa kuwasaidia. Juu hata kama ni vijana walijaribu, na tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Ni vizuri serikali ya kaunti ilete gari ya kuzima moto. Juu hapo maina pale kwa chief ni karibu. Wanaweza kuja waweke hapo gari, watuletee maji, kama ni kujaza maji, kama maji imeisha, inaenda inawekewa hapo, inakuja inazima moto. Zaomba mtu anaweza kuwa na usaidizi wowote na serikali na wakubwa na waheshimiwa wote wamechaguliwa na hawa watu wakuja waangalie na waangalie pia. Waweze kuangalia hizi nyumba, juu hizi nyumba ukiangalia ni zile za kitambo sana. Hizi housing finance wanafaa kuangalia waangalie yani kama they are supposed to develop such slums to avoid such things to happen. Na mtazamaji, na zimekuwa ni dakika 25 za kukupasha inayojiri.